Kwingineko, Mahakama Kuu imebatilisha agizo lililotolewa na waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i kuhusu matangazo ya michezo ya bahati, nasibu na kamari. Akitoa uamuzi huo, Jaji John Mativo amesema kuwa ameridhishwa na masuala yaliyozuliwa katika kesi iliyowasilishwa na kampuni 25 za kutoa matangazo na kuwa serikali haikuwasilisha majibu yake mahakamani. Matiang'i alitoa marufuku kwa kampuni za kamari kuweka matangazo kwenye mabango tarehe 30 mwezi wa 4. Matiang'i alitoa maagizo hayo kama njia moja ya kupiga msasa kamari na michezo ya bahati nasibu.